الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu wa Islam Allah subhanahu wa ta'ala akijalia siku hii leo tutaweza kuzungumzia swala ambayo sisi tunaswali kila siku na swala hii unapata kwamba baadhi ya sisi hatuswali vile Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi Mtume anasema kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwamrisha asjudu juu ya mifupa saba ala aljabhati fa ashara biyadihi ila anfihi kwa nini ameanza na uso ni kwa sababu vile viungo ambavyo mkombo vinataikana kwanza uso ndio sehemu muhimu sana katika swala ya Muislamu inamaanisha kwamba ikiwa hataweza kusujudu kwa uso wake then vile viungo vingine havitaweza kupatikana ya kwanza ni kwenye pua lake akishikwa pua lake limesujudu chini waliadaini na mikono miwili pindi unaposujudu chini muislamu hakikisha umesujudu mikono yako yote iko chini warukubataini vile vile magoti mawili wa athrafu alqadamaini na ncha ya miguu miwili unapata kwamba baadhi yetu sisi tunaswali kiwa miguu tumeekelea juu ya mguu mwingine na hiyo ni khilafu ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haimaanishi kwamba swala yako haijatimia lakini ule umuhimu wa swala zile thawabu zake zinapungua hebu chukua mfano wewe ufanye kitu kisha kije kipungue utafili namna gani kwa hivyo sisi tunaposwali tunaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na ile fadhila ile swala inarudia kwa sisi wala si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu Islam tuweze kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atii Allah wa atii rasula wa ul amri minkum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajazakumullahu khair.